recycle vizuri ziko tu sawa. Wewe ukienda kununua panty liner, tafuta ka boxer. Boxer zetu siku hizi ni store mbili. Juu hata siku ya birthday ya kunanga gift mandupenga ya maana isipokuwa tai ya 50 na boxer ya 200. Penda kupanda hapa juu ni niongelelea on behalf of these men. Hao wanaume wako kwa comment section and they don't talk shit. They don't. Watu wanaogopa, tunaingililiwa hapa tisijui, oh, mara sijui tunanuka nini nini. Vile tu una change mtoto wako pampas na unajonga pampas piece moja sijui ni 30 bob kale kadogo. The same way. Sisi tunakuanga vijana, tunakuanga watoto wakubwa pia. So kutugroom pia you have to, if you're not ready for that then don't come here complaining oh wanaume nini nini hivyo tu. Mama Zefani, habari zenu? Poa poa. Jeff. Jeff, mambo? Poa sana. Naona unaongelelea tuoshange wabebe wetu. So kuna huyu mwanaume type akienda kuoga unamwekea tu manguo zake zenye anachinji kuanzia socks tuseme uvae hii uvae hii unampanga. Alafu unarudi, si wewe umeenda zako juu maybe ulikuwa busy mahali, unarudi unapata kamto kamerudia ile boxer yenye alitoa. Ukimuuliza anakuambia hii boxer niliona si chafu. Unaona mtu wangu huyu unamsaidia aje? Haya, ukimwambia nyoa anakuambia nitanyoa nitanyoa, inabidi ni wewe ukae hapo umunyoe. Kwani kuna magaidi kama hao. Na hataki kunyoa yeye, wewe ndio umunyoe. Wewe? Sijaelewa hata siku nyingine anasema. Sasa zingine unafika mahali hata wewe unachoka. Uko na watoto unafaa kuangalia, ushughulikie. Sasa wewe ujue tu ukihesabu watoto wako wakiwa watatu, jua uko na wanne na first born hapo ni huyo mjamaa. Actually huyo mjamaa anafaa kuwa last born. Hapana, saa zingine huwa tunachoka. Wanafaa, mtu anafaa tu ajiangalie yeye mwenyewe saa zingine. Ukimwekea sasa ni kuwekea manguo na urudie chafu. So nitakuhesabu wapi? Juu mtoto kuangalia asibadilishe. Haya, basi sasa swali rahisi tu alafu ja kuendelee. Kama utaangalia mtoto sana na huyu mjamaa hygiene yake haiko poa, wakati wa BJ utapiga nani BJ? Si gaidi yako tu ndo unaenda na mtoto amelala huko, si mtoto unapiga picha. Sasa hii gaidi yangu tutamfanyia ni ile ya kifo ya mende na tunasonga juu hataki kusikia. Oh, ni sawa. Unajua pia inategemea mtu amelelewa wapi. But it's okay. Bede, hiyo ni serious. Kuna watu wagumu kubadilisha. Juu kuna time utakaa karibu, mtu anafanya vile anataka. Ngumu. Hata najua kuna wenye wako hapa chini wako hiyo type. Mtu hataki kujua. Hawataongea. Hawataongea. Hawawezi. Wako hapa niko sure wako hapa wengi sana. Kunyoa hataki kunyoa. Boxer hataki kubadilisha. Kabisa hiyo nayo sijui hata ilikuwa amelaniwa na wapi. Kabisa anakuambia ni safi, nitarudia tu. Huyo Mama Zefani. Wako wengi sana. Hataki kubadilisha nini boxer? How? Anakuambia mimi kwani ni mwanamke nabadilisha suruali. Joseph. Joseph. Mambo. Jack. Yeah. Kwa sana nianze. Viti. Naona maswala mnaongelelea hapa ni maswala nyeti yanaingia ndipo. Lakini sasa Jeff ameniangusha kitu moja. Hapana. Hakuna venye demu yetu, mademu wetu watatununulia masuruari za ndani. Hiyo ni responsibility zetu. Wewe wengi sana. Joseph, wengi. Mtu anaona boxer, vest na socks. Hizo vitu tatu wanaume wanakuanga na shida ya kununua. Sijua anasikia ngumu. Atanunua
suti atanunua vizuri, lakini soksi na yenye atafaa. Nikifungua hivi suruali dema naona boxer ni mupia, si ya linunua. Inafanya inakaa romantic. Azimi, sile nye umevaa trouser, huyu dema anajua tu hii ni ile ya gray, ile nye saa nilinunua ndo hii naijua. Kuchoma. Una reduce gangster points. We call them gangster points. Iyo ilikuwa ni kwa hawa wenye wako extreme, eh? Hawa wenye sasa imesha kuka mwisho, utai kuachana na mtu na gaidi iko hivo. Inabaki tu umebai, jisita utafanyaji na utai kuachana na. Kuna mtu anaweza kuvalia top for 3 years, iko na mashimo matundu huko na bado amevaa, wanasema hii yake ilikuwa imported. Eti imeandikwa Nike. Alafu chef, kuna ile type ingine pia anakuambia ukimbaia hii mpya anakuambia hiyo inamfinya, anavaa ile mzee ndio haimfinyi. Unaona hii imezeeka kabisa, lakini anaivaa anakuambia hii umenunulia mpya inanifinya. Wanaume sipumui vizuri. Tunahitaji maombi yake. Tuweko kwa maombi, si kupenda kwa we are a very endangered species. Walai watu wengine huko nje. Joseph, watu wengi sana wako na hiyo weakness ya vest, boxer na socks. Hakuna kitu inasumbuanga wanaume kununua kama boxer na socks. Kabisa. Unasemanga tu nitanunua kesho. Manzi. Na inaenda. Nitanunua kesho na wakati nasonga. Thank you nani. Thank you blessing. Kuna message nimeona imeingia huku, nitaangalia baadaye. Asante sana. Kuna time nyingine hapo nilikuwa na date mtu. Ukimwangalia kutoka nje ni mtu smart, hata wewe unaweza mtamani. Ika happen tuna date, sasa ikafika mahali lazima tuende mechi. Jamaa anafanya kazi poa, ako mpaka na gari, lakini ile boxer yenye alikuwa amevaa, walai ilini turn off kabisa. Nikakaa mgonjwa hapo hivyo. So watu wanakuanga na shida sana boxer. Zamu ligeuka ukakuwa mgonjwa. Hey, nilikaa mgonjwa chef. Aki ni chafu. So nilikuwa na imagine sasa kama hii nguo ni chafu hivi. Huu mtu anaoganga kweli? Yaani mtu ako na pesa zake, ako mpaka na gari, yaani mtu presentable. Niliogopa. So wanaume wenye wako hapa wamejificha wanasema, "Oh, sisi tunanunua. Nunueni boxer." Afadhali hata nguo ya nje ufai yenye. Ni mtumba, lakini boxer nunua, badilisha, oga, ikue safi, wacha kukaa wachafu hivyo. Hata kununua si mbaya. Leo tutafunga na maombi basi. Leo mtatuombea. Hata kununuliwa pia sio mbaya. Usikii wengine unanunua anakuambia inamfinya. Anavaa mzee. Nunua ile size kubwa, Waluya wanaitanga shivumbuye. Umununulie shivumbuye. Ile ndo shivumbuye. Hey. Mother's Union.